Katika hii dunia yenye na mengi makoja, mengi ya kufurahia wanayo yataka waja. Mimi ninatamania tamanio langu moja, kitu kimoja nataka niwe uwepo ni mwako. Jambo hili natafuta moyo wangu watamani, nitakesha nikuita sauti inje mbinguni, na kibali nikipata niwe mwako uweponi. Kitu kimoja nataka niwe uweponi mwako. Jicho langu sitafumba Mwenyezi kukutafuta, nitashinda nikiomba kusaka na kutafuta. Kinywa changu kitaimba hadi uwepo kuleta. Kitu kimoja nataka niwe uwepo ni mwako. Mie sitaki anasa cheo wala utajiri, hazinipi kitu pesa mbali nayo najibari. Nataka niwe na hisa za mbinguni ndizo nzuri. Kitu kimoja nataka niwe uwepo ni mwako. Gari, nyumba, vitu vika thamani za duniani, nikiwaza hadhi yake na mbingu hazifanani. Wewe Bwana ndiwe peke ni kilele cha thamani. Kitu kimoja nataka niwe uwepo ni mwako. Ni heri nikose vyote vyote vitu vya dunia, ila wewe nikupate moyo utashangilia. Siwezi kosa chochote ndani yako kitulia. Kitu kimoja nataka niwe uwepo ni mwako.